wa mwathani. Thank you very much, Pastor na washirika na watu wa Piave. Kwa majina naitwa Dan Kimani Gitau, na nimekuja kuwakilisha Mheshimiwa Charity Kadhambi. Kwanza nipeane pole za Mheshimiwa, angekuwa hapa lakini yako na mkutano kwa ofisi, kwa sababu Friday tuko na graduation ya wale watoto huwa anachukua anasomesha short courses on Friday, na akasema tupeane pole zake. Pia tunaomboleza mama yetu hapa, kwa sababu ile meeting tumekuwa tukikuja hapa Piave Center, mama hakuwa na kosa, na ni mama alikuwa anataka maendeleo. Pastor, mara ya mwisho wakati tulikuja hapa tukapewa chakula ya kupeleka mahali, kulikuwa na njaa Muthiga, alikuwa mahali pale, na ile kitu hamu yake ilikuwa maendeleo ya Piave na sana kusaidia watoto. Na hiyo jambo tumeona ya kwamba hata nimeona kwa nini kwa hii Euroji, alikuwa ni mama anapenda watoto. Mtu mnaona anapikia watoto chakula ama uji kanisa, huyo ni mtu anapenda watoto. Kwa hivyo wana Piave, ile kipawa mama nakumbuka aliombwa na huyu mama ni kuwa hii shule iko hapa inaitwa Ngano ibadilishwe sura. Hiyo alimuomba nikiwa na this financial year, hii mwaka kabla ishe, mtaona Ngano venye itakuwa kata se ya huyu mama. Situmpigie makofi, kwa sababu alisema anataka kuona shule iliyoko neighbor yake watoto wakisomea darasa ambazo kukinyesha hawaambii uendeni nyumbani mapema. Kwa hivyo hii shule mheshimiwa ameitengea pesa na itatengenezwa. Pia Piave Primary tunajua ya kwamba inaanza anytime. Kuna shule ingine iko na hapa chini Natu, pia tunataka kuibadilisha shule sura yote, kwa sababu watoto wasiposomea environment nzuri hawataweza kuperform. Sio ni kweli? Jambo lingine ni ya kwamba basari zikitoka wana Piave, sisi hatuna basari kwa ofisi, tuli devolve our basari kwa mashinani, na mulichagua watu wenu ambao wanajua kwa mama Kamau, kwa mama Njoroge kuna watoto yatima, kuna watoto hawajiwezi. Kwa hivyo zikitoka form zijazwe, basari tupeo wanaohitajika, orphan ndio watu wetu wa kwanza wasiojiweza yoyote. Pia tuko na kostano huwa tunapeana, mheshimiwa anasomesha watoto bure. Driving anakusomesha na unapewa cheti. Kuna hair and dressing, kuna catering, kuna electronics mambo ya stima, na kuna mambo ya ushonaji. Hizo kosi zote unasomeshwa, mwisho wa mwaka unapewa cheti na unaweza kwenda kujitafutia nini? Kazi. Na hiyo kazi tunaifanya. Ndio tunawakaribisha wote Friday, mkuje muone kazi yetu pale Njoro ground, ili tukae na hao watoto wana graduate. Na najua kuna msichana mmoja ako hapa anaitaka huyu auntie mwenye ako pale ako na pink, ni mwanafunzi wetu huko, na tutakuwa huko. Yule yule kuja mwambie, inamjua huyo msichana ametoka Kianjoya na tumemsomesha na timu nyingine. Kila mwaka huwa tunasomesha more than 1,200 youths waondokea waza, na hiyo ni pesa yenu ya basari. Hata mwezi pigia mheshimiwa makofi. Kwa hayo machache, nasema ni asanti na Mungu awabariki sana.